Mzee mzigo umenikatikia hapa. Ah, mko ni mchiki jamaa kwa mwana mmoja. Alo alo, niambie tajiri wangu. Vipi? Mzee mzigo umekata, unaweza kusababisha hapo kama pisi 50 hivi. Tajiri unajua kauni yetu. Nidakishe nikudakishe. Mambo ndo nakwenda hivyo au sio? Ah, basi subiri kwanza na kukibisha sasa hivi hapa. Unaenda benki? Nitaendeje benki bwana? Em subiri kwanza. Masiala wewe. Nimekuja bwana, subiria mzigo wako sasa hivi hapo. Sawa, nikiwa hapa nalipa kila kitu. Asante sana Sim Banking.